Nijua namna ya kushirikiana na watu kazini. Sawa. Unapokuwa katika ajira, kumbuka wale watu unaishi nao, kama umeajiriwa wengine masaa 8, wengine 10, wale ni watu unakutana nao, unaishi nao kila siku. Lazima ujue namna sahihi ya kushirikiana na watu ukiwa katika ajira. Uwezi kujua naye mdharau leo atakuwa nani kesho. Wewe labda ni supervisor sasa hivi. Uwezi ukajua Sia. Uwezi ukajua Sia miaka 5 ijayo anakuwa nani. Kwa usimchukulie mtu poa kwa sababu labda uko katika position iliyo juu kuliko yule unaye ambaye yuko chini yako. Lazima tujifunze kushirikiana. Kwa mfano, pua na kikwapa. Unaona huu mbali uliopo. Lakini si vinashirikiana, nikipulizia perfume nahitaji pua ili ninuse. Lakini kuna umbali. Sasa pata picha, Mungu angechukua pua akaiweka hapa juu ya kwapa. Nini kingetokea? Namna ya kushirikiana na watu kazini. Sawa. Unapokuwa katika ajira, kumbuka wale watu unaishi nao, kama umeajiriwa wengine masaa 8, wengine 10, wale ni watu unakutana nao, unaishi nao kila siku. Lazima ujue namna sahihi ya kushirikiana na watu ukiwa katika ajira. Uwezi kujua naye mdharau leo atakuwa nani kesho. Wewe labda ni supervisor sasa hivi. Uwezi ukajua Sia. Uwezi ukajua Sia miaka 5 ijayo anakuwa nani. Kwa usimchukulie mtu poa kwa sababu labda uko katika position iliyo juu kuliko yule unaye ambaye yuko chini yako. Lazima tujifunze kushirikiana. Kwa mfano, pua na kikwapa. Unaona huu mbali uliopo. Lakini si vinashirikiana, nikipulizia perfume nahitaji pua ili ninuse. Lakini kuna umbali. Sasa pata picha, Mungu angechukua pua akaiweka hapa juu ya kwapa. Nini kingetokea? Wangekuwa wanagombana kila siku. Kwa hiyo jua namna ya kushirikiana na wenzako kazini. Ukijua namna ya kushirikiana na wenzako, inaondoa friction, inaondoa kusuguana, inaondoa kupishana, inaondoa kutofautiana, kwa sababu kuna namna unamhitaji lakini anaboa sana huyu mtu. Jua tu anaboa, ndivyo alivyo. Mdomo babwaja, ukimpa siri ataitoa nje. Then jua namna ya kuendana naye, unamhitaji, si ndiye? Sema namhitaji. Namhitaji. Lakini anaboa. Lakini anaboa. Sawa. So, kuna muda unamhitaji lakini anafanyaje? Anaboa. Kwa sababu anaboa ndo usipeleke shida yako. Kwa sababu unakuta kuna muda anaweza kukusaidia. Lakini kwa sababu wewe ushaona huyu mtu anafanyaje? Anaboa. Kwa hiyo unaamua ufanyaje? Upotezee. Mwisho wa siku unaonekana labda kwenye masuala ya performance yako imeshuka. Kwa nini? Umeshindwa kushirikiana na watu. Yusufu anafahamu na dada aende shule kwa sababu status hiyo wanajuta na Jamaica. Mimi napenda kupika sana. Sawa? Na moja ya kiungo muhimu sana katika mapishi ni kitunguu. Sema kitunguu. Kitunguu kiwa na kimenya ukikipa ukaribu kinakufanya nini? Machozi. Sawa? Kinakutoa nini? Machozi. Kwa hiyo nisipike mboga bila vitunguu. Nahitaji vitunguu katika nini? Katika mboga. Lakini nikivipa ukaribu vinanitoa nini? Machozi. Kwa hiyo nitajifunza namna ya kushirikiana na kitunguu nikiwa napika ili kisinitoe nini? Machozi. Kwa hiyo nakuhitaji wewe nifanye kazi mwenzangu kazini, lazima nijifunze mbinu zitakazonisaidia kuhusiana na wewe pasipo mimi kuwa mwanga. Sawa? Wengi ukienda kwenye tunafahamu walidi, si ndio? Uwaridi ni kati ya ua linalonukia vizuri, ni ua zuri, sawa? Lakini uwaridi lina nini? Lina miba mingi sana. Ukilishika vibaya itakufanyaje? Itakuchoma. Haimaanishi ni baya, ila lina miba mingi sana. Haimaanishi ni baya ila lina miba mingi. Kwa hiyo kuna mtu unamhitaji kazini, lakini ana miba mingi. Jifunze tu namna ya kwenda naye, sawa? Kama ni bosi wako, jifunze namna ya kwenda naye.
Na unajifunzaje? Kwa kuongeza kiwango chako cha maarifa. Labda bosi wako ana temperament. Unajua temperament ni nini? Ana haiba tofauti na ya kwako. Labda yeye ni choleric, ni mkali. Kwa ndivyo alivyo. Kwa uache kazi kwa sababu ndo yeye ndo ameumbwa hivyo. Au bosi wako ni sanguine, anaongea akikasirika yani kama redio za wavuvi zile, ataongea. Na wewe mwenzako na mimi ni mtu hivi. Yaani ananionea yule. Shida ni nini? Hujamfahamu. Lakini kwa sababu ukiongeza maarifa ya kuendelea kumstudy bosi wako, inakusaidia kuenenda naye sawa. Kwa kwenye kazi unaanza kujifunza kushirikiana na watu, kushirikiana na wateja wako. Uwezi ukajua unakutana naye leo atakutaja wapi, sawa? Kwa usimchukulie mtu poa kwa sababu nimekutana na jamaa yake pale au God sana. Uwezi kujua. Kwa ukiwa kwenye kazi umekutana na wateja, uwezi kujua atakurecommend wapi. Bwana, kuna dada fulani aliuzia kiwanja, anaweza nadhani ana lugha nzuri. Yaani kuna watu lugha yako tu. Angalia wewe unaongea nini? How do you talk? Na kimtokacho mtu ni kile kichojaza wapi? Moyoni mwake. Unajaza nini huko ndani? Unajaza umbea, unajaza ubuyu. Jaza the right things ili zianze kukusaidia pia namna yako ya kuongea na watu. Unajua huyu? Huyu fendi. Kimshika vibaya atani kaka, lakini da hapa unajua. Namhitaji. Sawa. Kwa hiyo ni feni, lakini nikimshika vibaya atafanyaje? Na nikata. Unamhitaji bosi wako ili aweze kukusaidia kupata malipo yako kwa haraka. Lakini si uwezi kwenda unamsemesha tu hivyo hivyo. Kwa sababu huenda yeye temperament yake haimruhusu, yani hana hiyo haiba ambayo inaweza kumsupport kuenda vitu kama hivyo. Kwa hiyo jua hali ya watu unaoshirikiana nao ili ushirikiane nao kiusahihi. Tupo sawa jamani? Yeah.